Ili ufanikiwe kwenye maisha yako, kuna mambo utakiwa kuyafanya kabisa. Yani utakiwa kuyafanya kabisa ili ufanikiwe. Na kama utakuwa unahitaji mafanikio ya kweli, basi unatakiwa haya mambo uyaweke pembeni. Kwa jina naitwa Chief Godlove na hii ndo account yangu ya YouTube. Sina account nyingine zaidi ya hii. Naomba subscribe hapo, weka notification on, kwa sababu huu ni ukurasa kwa ajili ya kusaidiana, kupeana mawazo tofauti ya biashara, kuelekezana namna ya kukuza mtaji, lakini pia kukufungua mambo ambayo hauyajui ukayajua kupitia huu ukurasa. Kuna mambo ambayo utakiwa kuyafanya katika maisha yako kabisa ukitaka kufanikiwa, utakiwa kuyafanya. Cha kwanza, umekuwa ni mtu ambaye umekuwa kabla jambo hujalifanya, jambo unafikiria kufanya hata hujaliwekea mikakati. Hata kama umeweka mikakati hujalianza, umeanza kuhadisia watu, nitanunua gari, nitajenga nyumba, kesho nitafanya kitu fulani. Sijui, watu wetu wa karibu ndio watu ambao wanapenda kutuona tunadondoka. Watu wetu wa karibu ndio watu ambao wanapenda kuona sisi hatufanyi chochote kwenye maisha yetu. Watu wetu wa karibu ndio watu ambao wamekuwa wakituambia kwamba ngoja tuone atafikia wapi. Tulisema kwamba atafeli huyo, sio lolote. Sisi tulijaribu kufanya. Yeye ni nani? Watu wako wa karibu ndio watu ambao wanapenda kuona au kusikia taarifa zako mbaya kuliko taarifa zako nzuri. Kwa hiyo angalia unakopita. Sio kila mtu unakomwambia habari zako njema. Watu wengi wanapenda kusikia habari zako mbaya. Wanapenda kusikia umefiwa, wanapenda kusikia umefilisika, wanapenda kusikia umekwama kwenye biashara zako au michongo yako, ili waseme tulimwambia yeye ni nani, sisi tulishindwa yeye aweze. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye maisha yako, usiwe ni mtu wa kuzungumza mambo yako kabla hujayafanya. Najua una mawazo mengi, najua unawaza kununua gari, najua unawaza kujenga nyumba, najua unawaza kujenga apartment, hoteli, najua unawaza kwenda abroad, kwenda kuishi nje. Najua uko hapo unatamani kupata sugar mommy au sponsor, sugar daddy ya kule. Umempata, lakini unaenda kuambia mashoga zako, nimepata sugar daddy, nimepata sijui nini. Usiwe ni mtu wa kuzungumza mambo yako kabla hayajatendeka, kabla hayajaweza kuwa yamekamilika. Ukiwa unafanya mambo ya aina hii, yani umekuwa ni mtu wa kuzungumza mambo yako kabla hayajatendeka, kabla hayajafanyika, kabla hayajafika ile level kubwa, umekuwa ukimwambia kila mtu, kesho nitafanya hiki, kesho nitafanya kile. Mimi unayeniona, nimewahi kufeli kwenye maisha yangu kutokana na kwamba nilikuwa na share habari zangu njema na rafiki yangu. Nisijue kama yule sio rafiki yangu. Ni mtu ambaye yupo kwenye maisha yangu kwa sababu ya vitu fulani fulani. Kwa hiyo ili ufeli, na alinifelisha kikweli kweli kwa sababu alikuwa ananijua mimi in and out. Yaani alikuwa ananijua nje ndani. Kwa hiyo pale ambapo ilikuwa inafikia hatua ya mimi kwenda kufanikiwa, yeye akanirudisha nyuma hatua mpaka nikafika sifuri. Nilifika hatua 100 kwa sababu ya kuwa na share habari zangu njema. Kwa hiyo wewe nakusii, usiwe ni mtu wa kushare habari zako kwa watu, kwa sababu ujui watu wanakufikiria nini. Ujui huyo uliye naye karibu yako ni rafiki yako au sio rafiki yako. Sio, unanielewa? Namba 2 ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kutumia pesa kabla hujaipata. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unapanga mipango kaza wa kaza kabla hata pesa hujaikamata mkononi. Umekuwa ni mtu ambaye pesa huna, lakini mipango yako unapanga ile pesa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Bro, pata kwanza pesa alafu ndipo uanze kuipangia matumizi. Watu wengi wanasema mimi mipango yangu haikwendi, kila nikikamata hela sijui sizioni, sijui nahisi nimelogwa. Haujaroga bro. Umekuwa ni mtu ambaye unapanga mipango yako kabla haujawa na pesa taslim mkononi. Kuna kingine ambacho watu wengi wanakifanya hawafanikiwi kwenye maisha yao, ni kulalamika. Wanalalamikia sana watu. Nimekwama kwa sababu ya mtu fulani alinifanyia 1, 2, 3. Maisha yangu yamefeli kwa sababu ya mtu fulani. Sijui mtu fulani alifanya nini ndio maana mimi sina maisha. Bro, utaendelea kufeli, kufeli na kufeli tena kama utakuwa ni mtu ambaye unalaumu watu. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unajipa sana umuhimu kwenye maisha ya watu. Yaani wewe kazi yako ni kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Yaani watu wana maisha yao na wewe una maisha yako. Sasa unatakiwa kujua kwamba sio kila kitu ambacho wewe unakiwekea thamani kwenye maisha yako, watu wa karibu yako watakiwekea thamani. Sio kila kitu ambacho wewe utahisi ni chema kwako, kila mtu wako wa karibu atakiona ni chema. Kwa hiyo acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Watu wakikuhitaji nenda, lakini wasipokuita usiende wala usihusi. Yaani kama hujihusishi na kitu chochote na watu, usiende ukajipa umuhimu kwao, ukajifanya kama wewe ni mtu ambaye ni muhimu. Bila wewe kwao hamna chochote kitafanyika. Bro, na kukumbusha, dakika 30 au 10 baada ya kifo chako,
watu wanafiga mafiga pale, sisi wanyakiuza tunasema wanafiga mafiga, yani wanachukua wanaweka majiko nini, wanaanza kupika chai pale. Sasa hivi tena wameacha kupika chai na kande, sasa hivi wanapika pilau wali, washakusahau bro, wanakula wanafurahia kifo chako. Kwa hiyo ukishajua hilo, acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Yaani ukiwa ni mtu wa kujipa umuhimu tu kwenye maisha ya watu, ushafeli. Sio, unanielewa? Na kama utakuwa unahitaji kupata motivation, kupata elimu ya mambo kadha wa kadha, basi usisahau kusubscribe YouTube channel. Kwa maana kuna vitu vikubwa vinakuja. Watu wengi mmekuwa mkitamani kujua who is Chief Godlove? Chief Godlove ni nani? Amefanikiwa vipi? Kwa nini kafanikiwa? Basi subscribe kwenye YouTube channel, kwa maana vitu vyote vya kwangu nitakuwa na posti hapa. Si kama unanielewa vizuri. Mimi nadhani nimemaliza mwanangu.